narudio kwa president Ghazali hafanya jitihadi zinji na mwe asubuga mwe akosa narudio kwa takafanya jitihadi zinji na mwe asubuga mwe akosa narudio kwa kilafanya jitihadi zinji na mwe asubuga mwe akosa sambafanya jitihadi zinji na mwe asubuga mwe akosa beba jiribida nziru harumunti yinu ikawa ilama suruja hunu na waka raisi ya katajari ya chilile yezi na waka amani ya mdoto harumandi harumatundu ya ndayafungo miti sambi japano kane wazio sendo kuzo ntipia shenji josubiti ni mthulu mwala ni mkasa ndabo ni mboya haki ya haya izu ya fanya fanya jitihadi joko wazi zwa gazala fanya fanya jitihadi aa washiari wamba shashia kaso dhulumiwa kazangwe haki ya haya hata kafiri kazuli maribu haki ya haya isha tungeza wana kono ya gazali ya kayezi mahamfukare ratu parumu hasibu karjama nzoba fanya kudeta ujua hukumi ulaba fanya kudeta rida kaza nago yizo tazajiri yalo chipoto yalo chidambi karijala amba hauka ila alifanya hendi hajiti hadi kwezi lepasorozi kahuziwa kabla amala kazi mfamia tuzuza sharesi zambi hajafanya usubuti hama mwena mfanya sharia dojo manusa ndao wakola zamo shukuru hanogo iyo anjijo subuti ni mdhulumu bari hakambashi sijao arugara mkumawani presida kazali yenye akazi kufubala mehali kwa koreisi yusubita sewonti ujo kateresha mbehende zayo ife hakwangu ujo kwangu ujo kwa tunguni nene chile sami ya kato ngonu nende abrei mamadu nende jama ndawo bazina khtilafu za siyasa na nto amana iyo ikwa mjuka fungwa na nifungwa ikwa mjuka hulona ni muluaya ti haka wanwala hafungwa abala ila mikarakara ilo tishani ya shaki binadamu wala shaki silamu nge na ajirizu afanyao karsu mtuhumu na olo jina na kihamandayo na wame mpishi hiyo mamugwamba wa hili li mtuwa fifina eka hide mula mpishi bili mtuka loka na mpishi ya manzani na mpishi yozi manzani ya mpishi yozo kanzima amwa mwuruhedo amana hiyo basi natani ya belane jafa.